Aya sawa, umesema unaitwa nani? Jua Kali. Jua Kali. Aya tuende song number 1. Nandika hii verse kan kona nja niki. Ona ona ama. Ama acha tuende song number 2, song number 2. Hii beat ilikuwa inakataa kidogo. Okay, na usikie beat, usikie beat. Headphones. Nandika hii verse kan kona nja. Va headphones. Ama fanye vituende song number 3, song number 3. Acha acha tuanze na 3. Nandika hii verse kan kona nja. Kidogo Jua Kali. Songs zako zote uko nja. Unajua hiyo ni ya brand. Brand yako ni anja? Sasa unge suende ukule kwanza. Kama hivi. Number 4, song number 4 inaanza hivi. Hebu song number 4 basi. Naandika hii verse kan. Ona, wacha. Enda ukule kwanza. Ni kama njaa ndio shida yako. Unajiona tafuta hata mtu atanishuka line. Ungeenda badala ya line ungetafuta mtu wa kupika. Acha tu basi mimi. Jua Kali enda ukule kwanza.